Hello guys, Leon Truck hapa. Sasa leo nataka tuone comparison ya hizi magari zimekuja saa hizi. Hizi new model. Nifanya tu short video. I think itakuwa kama kuna kitu hutaelewa, unaweza rudia kuwatch video. Maybe unaweza pause mahali hujashikanisha vizuri. Ya, nilifanya tu roughly ka video kidogo hivi. Nikitry compare kila kitu mpaka price ya Kenya na iko nayo saa hii. Sidhani kama kuna difference kubwa, kama kuna mali nakosea kwa price, lakini according to my knowledge iko hivyo. Thank you guys for your support.